dinosaurs. Ni viumbe vilivyokuwepo kabla historia ya dunia kuumbwa, ambayo ilitujali yetu mamilioni ya miaka iliyopita. Hakika mtoto wako tayari ameweza kufahamiana na baadhi yao, akiangalia kupitia vitabu, katuni na filamu mbalimbali. Mtoto wa sasa anaogopa kukutana na dinosaurs barabarani au ana uhakika kwamba viumbe hawa ni wa uongo. Wapi ukweli mahususi? Subiri nikujuze. Takriban miaka milioni 230 iliyopita, ambayo ni muda mrefu kabla ya kuonekana kwa mwanadamu kwenye hii dunia, dinosaurs walionekana duniani, au mijusi ya kutisha ikiwa halisi. Wanyama hawa walikuwa wakubwa kwelikweli. Baadhi yao walifikia urefu wa mita 25 na mita 6 kwa urefu. Walakini pia kulikuwa na mijusi midogo na vipimo vya Uturuki wetu. Mara nyingi wakawa mawindo ya wenzao wakubwa. Kwa wengi, mwindaji mkubwa enzi hiyo alikuwa Tyrannosaurus Rex, ambayo ilikuwa na ukubwa na mkubwa na meno makali. Ilikuwa shida kutoroka kutoka kwa nyama huyu baada ya kukushika, kwa sababu licha ya ukubwa wake wa kuvutia, Tyrannosaurus alikimbia kwa kasi ya kilomita 30 kwa lisali moja, pamoja na wanyama wanaowinda wanyama wengine. Katika siku hizo, sayari yetu pia ilikaliwa na mijusi ya kula mimea, ambayo ililisha mwani na majani ya vichaka. Dinosaurs waliishi ardhini katika sehemu zote za ulimwengu. Inajulikana pia kuwa mijusi walibeba mayai yaliyofunikwa na ngozi. Watu walifunza kuhusu kuwepo kwa dinosaurs kutokana na utafiti wa paleontologist. Ni wao ambao wanachimba mabaki ya wenyeji wa zamani sana. Wanasayansi hupata mifupa ya wanyama iliyochongwa kwenye miamba, mchanga, udongo na kwenye mabara yote ya sayari yetu hii. Kupata mifupa kamili ya dinosaurs waliokufa kutokana na mabadiliko makali ya hali ya hewa, wengine wanahakika kwamba wanyama hawa walikuwa na sumu kali sana. Ilikuwa hivi, wanyama wote walikusanyika kwenye bandari moja maalum kwa ajili ya kugawana talanta. Mmoja alikuwa na meno makali kama visu, makucha kwa mwingine, pembe hadi ya tatu, kuruka miguu hadi ya nne, na ndege walipata mabawa na walijivunia sana. Tazama, walisema, tunaweza kuruka mbali, kutazama dunia kutoka juu, na sasa hatuogopi hatari yoyote duniani. Walianza kutembea kati yao na kuwasifu ndege wa angani warukao. Ni wazuri kama nini? Ni neema iliyoje! Wote wako sawa. Ikiwa tu tunaweza kuwa na angalau nusu ya uzuri sawa kutoka kwao, kisha tungekuwa viumbe wenye furaha zaidi kwenye sayari hii. Mazungumzo haya yamfikia Muumba, aliwahurumia na kuwapa baadhi ya ndege, sio bawa, aha, midomo. Hakika hawakutarajia hili, lakini kama wanasema, neno sio shomoro, kwa kuwa waliahidi kuwalinda wanyonge na kuadhibu vibaya. Mifupa yao, nyayo yao, meno na hata mayai yao hupatikana duniani kote. Mifupa ya dinosaurs huharibika kwa muda. Kwa kuchunguza mabaki ya mijusi ya wakale, wataalamu wa paleontolojia wamegundua kwamba ngozi yao ilikuwa na magamba isiyopitisha hewa, na kwamba dinosaurs fulani waliishi hadi miaka 100. Katika viota vilivyo na vifaa maalum, dinosaurs hutaga mayai mara nyingi hadi 10 kwa wakati mmoja. Mayai haya ya mviringo au ya mviringo yaliyofunikwa na ganda ngumu yalikuwa madogo sana ikilinganishwa na mijusi wenyewe. Dunia hii yenu imeficha mambo makuu usiyojua. Kwa kweli, dunia ni kongwe sana.
na ina historia yake maalum ambayo Mungu pekee anaifahamu, na siri nyingi zito zilizowahi kuonekana kwenye uso ya sayari hii ya dunia. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii, the documentary, inshallah.